Lapisa bunea mupia. Amonata mateso. Kakonkanya. Kakonkanya, wewe bunefi wako bune kwa sababu nakupenfiza. Manseba. Isa ya kusubuhi wewe ulishabuleo. Unanjaka saka. Monami. Eh. Mas. Hautaweza kusimama simbulelo ya chini. Ah, atusimama. Utasimama. Manseba. Unaka sababu nevi ni nini? Wewe manseba. Oh. Kakonkanya, ulishabuleo kupaka na nkinga, unambuko kupaka na nkinga. Kinga nyeba yama. Bali kulokea hiyo. Ah. Eh. Inka. Eh. Mais attends, c'est frais comme au lang. Eh. Kinga yo. Eh. Il fige. Il t'a fige na nani. Wao disa kulewa men kinga tarienda yo nyewe. Kinga na yo ya benyewe. Kinga ya benyewe. Ate nyebe na semaka. Kima risike ngapu kude beba kapu. Ni yaba nani? Ni yaba kinyanta fuebo. Waba nani? Waba portife. Waba portife wa kukuba nani? Kuba mayonde. Mdo kwake ya banani? Yaba maalise na fuesa. Unu wako ya kwa fuesa hii? Eh, kitovero. Ulo waba kashimbi. Eh, eh! Waba kianta po. Donki nkinge kuna long story. Ah! Chopo nalewa nae? Sasa panaonesha. Eh! Jaki soneo mungiro na kuya. Akute nkinge yake. Alikute yo nkinga mshima ata wao nalewa. Shuna ume ya tu papo. Ah, mina bayu wa vote. Waba Richard. Shadisha kufwa. Waba kia kuangasha. Shadisha kufwa na ye. Ah, baya watoto ya mfuempa. Joo na piana nkinga. Sasa Maria Fuete. Eh! Njoo mama yabu. Ah, ah, nabulevi, eh. Mule kumbushinaka majina yote ya mudulia. Ule saidiyo njobe nyengkingi. Mini kusaidiye. Mimi si yakunya. Beba mziko yako. Uyake tapa mabloku kapeleko. Siku nyake siku watene. Nikunisha nyengkingi hawa marise na mafuesa. Ah, na yoi nyengkingi nilegani kukipande tu. Ata uyakunya very moya, utalewo. Beba sarji yako. Ah, zongu nyengkingi rumbaye. Nyengkingi rumbaye.